Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka One TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga the one and only town DJP. Ikiwa ni tarehe 30 za mwezi wa 10 2024, kwanza ni kukuletea zile habari za moto, na miongoni mwa taarifa za habari ambazo tuko nazo ni pamoja na Ituri, wakahaji wa Ituri wafurahia kuwa na amani, mshikamano pamoja na maendeleo katika mkoa huo. Isangane. Rais Felix Antoine Tshisekedi Chilombo awapa kitita cha dola 2000 kila mmoja wahanga wa mauaji ya kimbali yaliyofanyika huko maeneo ya mkoa wa Chopo ndani ya jiji la Kisangane. Kivu. Wakahaji wa tarafa ya Shabunda walalamika ukosefu wa daraja katika maeneo yao. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji kokote ambako unakuwa unasikiliza na kuyafuata matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwanza tuanze na habari hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kusini ndani ya tarafa ya Shabunda. Wakahaji wa tarafa ya Shabunda walalamika ukosefu wa daraja katika maeneo yao baada ya miaka kupita na wakahaji wa Shabunda kuweza kuwachagua viongozi ambao walitegemea kuwa wanaweza kutatua shida zao, lakini hali imekuwa ni tofauti, maana mpaka sasa wakahaji wa vijiji kadhaa ndani ya tarafa ya Shabunda mkoani Kivu ya Kusini wanakosa mahitaji muhimu, na huku wakilalamikia serikali ya jimbo pamoja na serikali ya kitaifa kuweza kuwasikiliza ili kuwapa mahitaji yao muhimu. Huku watu wakipata taabu sana kutoka upande mmoja hadi kwenda upande mwingine ndani ya kijiji hiki, wafanyabiashara wanapoteza bidhaa zao na ugumu wa maisha unazidi kuwa mkubwa. Wakahaji wa eneo hilo wanalalamika kwa nini mpaka sasa viongozi wanashindwa kabisa kuja kutengeneza hili daraja ambalo ni muhimu kwa ajili ya kuunganisha maeneo mawili ya upande wa kaskazini pamoja na upande wa kusini, kama anavyolalamika mwanamama huyu kutoka katika kijiji hicho kinachopatikana tarafani Shabunda mkoani Kivu ya Kusini. Guando batutesa. Kilalo natukufia, hatuna kilalo, natuchagua batu vile batatusaidi. Tuko tu magumu ya kilalo. Na hawa wakikia watapitia wapi? Ako sehemu iko na mavio hapo. Akianguka batu pale kule kilalo. Batu weshaanguka bamushi maradio inaenda mumaya pa. Tele. Apa, matani shenda muma ya bamushi tele mabate. Ya barotele. Tunateswa. Kisangane. Rais Felix Antoine Tshisekedi Chilombo awapa kitita cha dola 2000 kwa kila mmoja wahanga wa mauaji ya kimbali yaliyofanyika huko maeneo ya Kisangani ndani ya mkoa wa Chopo mwaka wa 2000, wakati vita vya majeshi ya Rwanda na yale ya Uganda yalipotengeneza maeneo hayo kuwa kama vile uwanja wa wao wa mapambano. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Chilombo mapema hiyo siku ya Alhamisi ya tarehe 24 za mwezi wa 10 2024 ameweza kutoa kitita cha dola 2000 kwa kila mmoja kwa wahanga waliofanyikiwa kupona katika mji wa Kisangani alipokuwa kwenye ziara yake ya kikazi. Wahanga hao ambao walipona vita hiyo iliyoleta madhara makubwa kwa binadamu, na sio binadamu pekee bali hata mashirika nayo pia yaliweza kupoteza mahitaji yao muhimu kama vile vifaa vya kazi,
na hata maeneo za ofisi zao pia kuweza kuchoma moto. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia Bwana Felix Antoine Tshisekedi Chilombo aliweza kutoa takriban dola milioni 2.5 kwa kanisa la Katoliki ikiwa kama fidia kwa yote ambayo yalifanyika mwaka wa 2000. Waziri wa Sheria Bwana Constant Mutamba ameonyesha kuguswa kwake na kusema kwamba kitendo hicho cha rais alichofanya ni kuweza kuwatia moyo wakaaji wa maeneo yote ya Kisangani ili kujaribu kuziba pengo la yale mauaji yaliyofanyika mwaka wa 2000 wakati vita vya majeshi ya Rwanda na majeshi ya Uganda, vita ambayo viliitwa la guerre de six jours, ambavyo vilikutanisha majeshi ya Rwanda pamoja na yale ya Uganda yaliyopigana ndani ya mji wa Kisangani. Vita hiyo ilianza tarehe 5 hadi tarehe 10 mwezi wa 6 2000. Huku watu 1,000 wakipoteza maisha na karibia watu 3,000 wakiwa majeruhi na wengi wao wakiwa ni raia wasiokuwa na hatia. Kisangani ishawahi tena kupitia changamoto nyingi kama hizo mwaka wa 1999 mwezi wa 5, lakini hiyo ya 2000 ndiyo ilikuwa hatari zaidi, huku watu zaidi ya 7,000 na 10,000 wakiathirika kwa mauaji hayo yaliyosababishwa na vita vya wanajeshi wa Rwanda pamoja na wanajeshi wa Uganda. Rais Felix Antoine Tshisekedi Chilombo alitembelea pia kwenye makaburi ya wahanga na kutoa heshima zake kwa waliofariki katika mapambano hayo. Hii ni Baraka One TV. Ituri. Wakahaji wa Ituri wafurahia kuwa na amani na maendeleo ya kudumu katika mkoa huo. Kabla ya hali ya dharura, etendu siege, hali ilikuwa mbaya sana katika maeneo yote kutokana na uwepo wa makundi mengi yanayoshikilia silaha kinyume na utaratibu. Soko hilo lililojengwa hapo la waleta pamoja watu wa makabila mbalimbali kama vile kabila la Wahema, kabila la Walendu, kabila la Wabira, kabila la Wahaluru pamoja na kabila la Wanande. Kwa sasa maeneo hayo yamekuwa ni chachu ya maendeleo na makutano makubwa ya makabila yote, kitu ambacho gavana wa Ituri Luteni Jenerali Luboya Kasha Majuni alikuwa kikipigania kwa muda mrefu punde tu baada ya kutangazwa kuwa yeye ndiye gavana wa mkoa huo wa Ituri na kuanza kuhakikisha kwamba amani inarejea katika vitongoji vyote na wananchi waliokimbia kuanza kurudi katika maeneo yao. Kwingineko ni katika tarafa la Njugu ambako hali ya kawaida imeanza kurudi, huku vijana wakiwa sasa tayari kuungana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia wafanyabiashara na wao wakianza kurudi kwenye biashara zao, kitu ambacho gavana pia alikuwa akikitarajia, na yote hayo yamefanyika punde tu baada ya kuweza kuweka etat de siege, kitu ambacho baadhi ya wanasiasa pia wanapinga kwamba etat de siege haileti matunda, lakini raia wao wanafurahia, maana wanasema etat de siege imekuja kuwakomboa na angalau wameanza kurudi katika maeneo yao. Hii ni Baraka One TV. Naona kabisa sasa hivi amani ya kudumu ipo. Yule ambaye alikuwa mwanzo alikuwa hafanyi kazi, lakini kwa sasa hivi amani ipo na kweli kazi inafanyika. Kwa upekee tunaweza kusema kwamba matokeo ni mazuri. Zamani ilikuwa ni shida sana, lakini baada ya kuweza kuweka hali ya dharura ambayo ni tandusie, sisi wenyewe tunaishi na tunaona hata hii barabara kubwa ya taifa ilikuwa kabisa haiwezi kupitika, lakini sasa hivi inapitika vizuri. Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka One TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, na ile group letu la WhatsApp liko tayari. Kwa hivyo unaweza ukaingia kwenye description ama bio ya B1 TV katika kila video, na hivyo utakufanya uweze kujiunga moja kwa moja na group letu la WhatsApp ili uone unapata habari zetu za moto za kila
siku. Tukutane pia wakati mwingine, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, chao chao.